tumekutana kigafla vile tulivyo tu kabisa. Yes. Sasa juzi yes. Nikatoka. Umetoka kabisa. Toka. Bila mimi nilitoka kwa nyumba yes. Nikasika njia. Sika. Wacha nisike njia. Eh? Bila mimi nasika njia yes. Yale kutembea. Oh, umesika. Gari ya kwanza ikapitana na mimi su. Ukapitana na gari? Eh, upepo ya gari. Su. Oh, umepita su. Ndio hiyo. Yes. Nikasema wacha mimi nisike shughuli yangu. Sika. Bila mimi nakwenda kila mtu anakwenda direction gani? Ukapitana na gari. Eh. But kila mtu anakwenda this direction na yes. Mimi peke yangu. Unaenda huko. Nikaamua kupiga U-turn kufuata yes. Watu. Umefika. Wacha nifuate. Fika. Kufuata watu wakaingia kwa gate nyingine ya bulu. Ati gate ya bulu. Bulu ni nini hiyo? Rangi bulu bulu. Ah, bulu. Ndio hiyo. Yes, si bulu. Ndio hiyo. Yes. Sasa kufika hapo nikakuta kila mtu wako na shughuli. Yaani watu wako busy. Yes. Hata mimi nikaamua kujikipu busy. Yes, jikipu busy. Hii ndio wasungu wanasema idling with style. Yes. Nikajikipu busy. Wanatibamba. Ndio hiyo. Yes. Kwa bahati mzuri ama mbaya nikaona line mrefu. Nikaamua kupanga hiyo line. Ukapanga. Line nasonga? Wewe unasonga. Line nasonga? Wewe unasonga. Kwa bahati mzuri ama mbaya kuweka singo yangu kando na mna hii. Yes. Huko mbele nikaona iko sufuri ya sufuri ya sufuri ya sufuri ya sufuri ya. Ha? Nikajua hapa iko sherehe. Iko nini? Sherehe. Sherehe. Yes. Sasa mtu ya mbele naambia yeye excuse raka. Songa. Sinajua ile kitu iko huko mbele. Songa. Huko ilikuwa ile kitu inaitwa bufure. Ha? Ile chakula wapisi wamepika, wamechoka kupakua. Oh, yani wewe unachipakulia mwenyewe. Yes. Mtu yani ilianzia hapa. Iko mimi mtu ya kwanza. Yes. Just imagine hiyo mtu ya kwanza na sufuria ya kwanza ya uchele. Yes. Akaweka mchele kijiko ngapi? Mbili. Nikasema kimoyo moyo let my turn come. Yes. Ikapika. Nikachukua sana. Nikaangalia watu ya nyuma na sufuria uchele. Nikaweka 1, 2, 3, 4, 5. Ai! Nikasonga. Hapa ndio nilikasirika sufuria ya nyama. Huyo akaweka pisi ngapi? 2. Nikatoka kwa lae. Nikaangalia yeye. Nikajua mahali hapa tight yake imeishia. Ndio yako imeanzia. Pesa. Yes. Yes. Nikaweka 1, 2, 3, 4. Sasa sahani yangu imechaa. Kwenda kutoka. Jesus Christ, niko kuku. Na sahani imefanya nini? Imejaa. Imechaa. Nikajua hapa ndio mtu anatumia ile kitu inaitwa fire. Fire common sense. Nikapiga one step nikarudi kwa line. Yes. Nikapiga one step backward. Yes. Nikarudisha nyama kidogo. Yes. Sasa mtu ya nyuma anaangalia mimi vibaya. Kimoyo moyo anajiuliza wewe nafikiri sereni yako. Wakatoa nyama. Nikatoa nyama. Nikaweka kuku nikajasilia. Yes. Hapa mbele iko kachumbari na watu waweki. Na umezoea hizi vitu. Ndio hiyo. Unataka kuonyesha jinsi ya kukula kachumbari. Kabisa. Yes. Hii ni kitu nimezoea. Weka. Nikaweka mbali. Nikaona kijiko itatumia masaa yangu mengi. Yes. Nikaweka sahani chini. Nikatafuta fereji. Yes, tafuta. Hii ndio wasungu wanasema two things. At a time. Mkono iko wapi? Kwa fereji. Macho iko wapi? Kwa chakula. Hana chochote. Chaweza kutokea. Waiter anaweza pita hapo aseme mwenye hii chakula amesiba. Yes. Nikachukua chakula. Yes. Wacha nikamate. Mimi nakuambia tangu nisaliwe sijawahi kula pilipili kali kama hiyo. Yes. Akauliza mimi, wewe umekula hiyo? Yes. Nikasema nimekula. Akasema hii si kachumbari. Maua ya kupamba chakula. Nilikula maua. Nilikula. So next time ukienda mahali iko kupika kama hiyo, usikule maua. Unieselia kwanza. Walikula maua. Nilikula maua. Yaani vile wewe ni mkubwa hivyo ulikula maua. Unacheka nini sasa? Maua ama gani? Oh, muone nikicheka nini? Gani unaona inaweza kufurahisha? Hiyo sasa ndo nasikia siko kunzo na mamae. Kama mama yako anasema hako na mzazi amepotea. Amepotea. Si uongo.